Tangazo, wakazi wa Tanga, Moshi na Kilimanjaro, ni hivi hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Unasemaje? Ni ule msemo wa wahenga, unasema hivi, mvumulivu hula mbivu. Mbivu gani hizo? Zaidi ya miaka 13 iliyopita, treni zetu za mizigo na abiria zilisimama kufanya kazi katika mikoa hiyo. Na sasa? Ni Julai 20 mwaka 2019, treni ya kwanza mizigo itapokelewa katika mji wa Moshi, ikiwa na jumla mabehewa 20 ya mifuko ya saruji. Huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na vipi kuhusu treni za abiria? Sawa kabisa. Treni ya abiria itawasili Moshi wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 mwaka huu. Hivyo, TRC inawakumbusha wananchi na madereva wa mikoa ya Tanga na Kilimanjaro kuzingatia alama za usalama barabarani kwenye maeneo yote ambayo reli inapita. Tukio hili litanogeshwa na bendi kongwe hapa nchini ya TOT. Nani kiboko? Magufuli kiboko yao. Ewe mkazi wa Tanga, Moshi na Kilimanjaro, usikose tukio hili.